njema ilo tufikia. Kwetu muhimu kuwa furahani, tusherekeni kwa nzuri nia. Tusije haribu kwani tutamkera. Hivyo tujitahidi sote kuwa makini kwenye yetu idi maasi kutojifanyia. Hivyo tujitahidi sote kuwa makini kwenye yetu idi maasi kutojifanyia. Tusifate njia ya keshetani ili motoni tusije ingia. Fanye insani pindi idi njema inapowadia. Wasojiweza tuwasaidieni ili nao wajihisi wako sawia. Hata tulipa Mola hapa duniani. Nao mayatima mkono tuwashikeni kwa kuwatendea wanayohitajia. Nao mayatima mkono tuwashikeni kwa kuwatendea wanayohitajia. Huo ndo mwenendo wa chumwaamini ndani ya dini yetu Islamia. Kwenye hii sururi ulo tulete, tumiminie neema hapa nchini pamoja na baraka zako jalia. Na pia bashasha ewe Mola wetu, utujalie salama duniani, tutende mabaya kuyapuzia. Utujalie salama duniani, tutende mema na mabaya kuyapuzia. Kesho ukatuingize peponi kwa rehema zako ulotwambia. Siku ya leo Waislamu wote ulimwenguni wanasherehekea Idi. Tunapaswa Waislamu kwa pamoja tuwe ni kitu kimoja, tuendeleze umoja na mshikamano. Tusiwasahau wasiojiweza, nao wafurahi kwa pamoja. Idi Mubarak.